الحمد لله يا من أدركت رمضان ewe ndugu yangu ambaye umeidiriki Ramadhan. Katika mambo ambayo tunapenda kukumbushana katika kuipokea Ramadhan, anuawida anfusana ala dhikrillah. Tuzizoeshe nafsi zetu ndani ya Ramadhan kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli hinin wa fi kulli hal. Katika kila wakati, katika hali zote unazokuwapo, waliyakun lisanuka ratba min dhikrillah. Na ulimi wako usichoke daima ushughulishwe na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni muhimu katika masala haya kumtaja Allah, anuhafidha ala al-ad'iyati al-ma'rufati wal-awradi shar'iyya. Katika jumla ya kumtaja Allah ni pamoja na kudumu katika zile adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam: adhkaru sabahi wal-masaa, adhkaru naum, adhkaru al-istiqadhi minan naum. Zile adhkari ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezifungamanisha na nyakati, kuna dhikri za asubuhi, kuna dhikri za jioni, kuna dhikri baada ya sala, kuna dhikri baada ya kula, wakati wa kula, kuna dhikri wakati wa kulala, alafu kuna dhikri wakati wa kupanda vipandwa. Almuhimu muda wote unajifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala katika Qur'ani surati al-Ahzab aya ya 41 mpaka 42 anasema: ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi ambao mmemwamini Allah, mtajeni Allah kwa wingi. Hakusema mara ngapi, kwa wingi. Na hii inafidisha kwamba kila wakati umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani pia tujiandae kukithirisha wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika surati al-Ahzab aya ya 35 Allah jalla wa ala akawataja kwa uzuri waja wake wema: wadhakirina Allah kathiran wadhakirat أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Na wale wanaomkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wanaume na wanawake vile vile, Allah jalla wa ala amewaandalia msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Allah muiradhi, alikuwa akimuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake na sifa zake, katika vitu alivyopambika navyo Mtume sallallahu alayhi wasallam: kana yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi. Kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Katika mambo ambayo pia tukumbushane, tuwe na pupa ya kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an. Na ikiwezekana ni vizuri jiwekete mtebo yako, jiwekee jedwali lako la kuisoma Qur'an. Tafuta nyakati kulingana na shughuli zako na ratiba ya maisha yako jinsi ilivyo, wakati ambao ni sahihi. Kwa mfano, pengine kubaila salati alfajri pale umeamka, umeswali pengine qiyamul layl, umeswali sunnati alfajri, upate kusoma kurasa kadhaa. Pengine baada salati alfajri, baada ya adhkari, upate kusoma. Pengine kila baada ya swala ya fardhi katika swala za mchana upate kusoma, wa hakadha. Lakini uwe na timetable, sio unasoma tu kwa kuvizia vizia kwamba sasa nimepata nafasi. La, weka ratiba ili uweze kukithirisha kuisoma Qur'an, kwa sababu ndugu zangu katika iman, wema waliopita walikuwa wakisoma Qur'ani, wanastopisha hata program zao zingine ndani ya Ramadhan kwa wingi wa kusoma Qur'an. Lakini nimalizie kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu wa arda, anasema: nimemsikia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema: iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Isomeni kwa wingi Qur'an kwa mazingatio wa ahkam zake, kwa sababu Qur'ani itakuja ni muombezi wa wale waliokuwa wakisoma kwa wingi. Ndugu yangu, tengeneza sababu ya kuombewa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana shaka, ikiwa muombezi wako ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha a'zamul fursa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuweze kunufaika na Ramadhan, lakini vile vile tuondoke katika Ramadhani hali ya kuwa tumeupata msamaha na tumelipata lengo la Ramadhan ambayo la'allakum tattaqun. Hii ni TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.